Hii leo ikiwa ni siku ya mwisho kampeni kufanywa hapa nchini Kenya kabla ya kuweza kuingia kwenye kura za wiki kesho. Muungano wa Kenya Kwanza upo mbioni kusaka kura zaidi kabla ya kuweza kuingia kwenye uwanja wa kimataifa wa Nyayo Stadium kwa rali kubwa. Karibu, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV. Tafadhali toa kuomba uzidi kupiga subscription. Vuguvugu la Kenya Kwanza likiongozwa na kinara wao Daktari William Samoei Ruto na msaidizi wake Rigathi Gachagua, hii leo watakuwa na siku mrefu kwa kuwa na mizururo mingi kabla ya kuweza kuingia kwenye uwanja wa kimataifa wa Nyayo Grounds ambao uliopo upande wa Nairobi kwa rali kubwa ya kukata na shoka. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kabla ya kipenga cha kumaliza siasa kuweza kupulizwa hii leo usiku Jumamosi, Ruto anatarajiwa kuzuru maeneo kama vile Suswa Grounds ambako anatarajiwa kunyunyiziwa baraka na wakaaji wa eneo hilo. Kutoka hapo hivyo Suswa aweze kuelekea Mahimayu upande wa Naivasha, akishamalizana na Mahimayu aweze kuelekea Dagoretti South, aweze kuelekea Kirigiti Kiambu pia, kisha aweze kuelekea upande wa Nyayo Stadium ambako kunatarajiwa kuandaliwa rali kubwa ya kutingiza ulimwengu, kisha baadaye mpenzi mtazamaji amalizie kampeni zake za kuhutubia watu wa ngome yake ya Rift Valley kupitia kwa redio za lugha ya Kalenjin. Daktari William Samoei Ruto ambaye yupo mbioni kufanikisha hazma yake ya kuwa rais wa tano na kuweza kumrithi bosi wake Rais Uhuru Kenyatta anayesubiriwa kustaafu wakati wote kuanzia wiki ijayo, na Ruto anayegombea kiti hicho cha urais kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kuhudumu kama naibu rais kwa miula miwili hapa nchini Kenya, anasema amepata mianya ya kujua kufanya kazi ya urais kupitia kuona venye bosi wake Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anachapa kazi yake hiyo, na yupo mwingi wa matumaini kwamba ataibuka mshindi na kuweza kumbwaga mpinzani wake mkuu Raila Odinga kwenye uchaguzi unaosubiriwa na Wakenya wengi. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio ya hivi punde. Tafadhali tu kuomba uzidi kupiga subscription na rejea na matukio zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Usicheze mbali.